Calvin Brown. Kama sizi bai gari nitabai mzinga bora zote zina kubeba. Kadema naitwa Karen na tabia nza kayole bro mwambie kwenda. Haka kademboda nikasuku kana penda suku na nikapompu. Vintage musi ya rakishe ya ikuku ni zingri na nisuzu na kinyamba yeji. Nilikasuka kwanza nkiwa salu. Nilipenda kuka kama nilithegun. Washa polisi ya moshi kama balloon. Sai Canada indizu neza dhuni kukun. Maziwa waga waitama waga mafu. Nilisikia juwa kali alienda kwa munu. Nilithani